Baada ya 2017, mimi nataka niwaambie, najua tulienda kufanya uchaguzi, tukashinda. Hawa huyu mtu akaenda pale akakoroga koroga, ikasemekana turudie uchaguzi. Ndio. Watu wengi, hiyo ni kwa sababu gani? Watu wengi walikuwa nafikiri sasa ikisemekana turudie uchaguzi ati tutawachana Uhuru. Sijui kwa sababu gani watu walikuwa naamini hivyo. Lakini mimi nilitoka hapa kwa ofisi. Na nilikuwa nimemwambia Uhuru, hii chunga hapo hapo iko Kiingereza. Akaniambia hapana, nimechunga kabisa, kila kitu iko sawa. Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Njea, sijui nani. Mwisho mlango kumbe ilikuwa wazi, wengine wakaingia ndani wakaharibu, si ndio? Mimi nikatoka hapa nikafika State House. Kufika State House nikakuta rafiki yangu ako hapo. Sitaki kusema alikuwa anafanya nini kwa sababu sisi ni wazee. So, ndio huyo, sasa, hii maneno, sijui nini, mimi sitaki, mimi nataka kuenda Ichaweri, sijui sasa mimi sitaki, wacha tuwachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia, nikamwambia wewe, ni vile tu nilikuwa na heshima, ningemchapa kofi. Ati sisi tuwache, ati tutoke hapa. Habana. Na ni kura tumeshinda. Kwani alikuwa ametushinda wapi? Tumeshinda wabunge, tumeshinda magavana, tumeshinda senators wengi, tumefanya hiyo kazi yote. Ukora tu ameenda kufanya hapo kidogo. So nikamwambia awache mchezo. Kutoa hapo nikampeleka hapo Bama, tukaenda kula nyama. Nikapona bona kidogo namna hii.